Lakini kwanza ni muhtasari wa habari za dunia na Halima Nyanza. Asante Martha, na habari msikilizaji. Usitishaji mapigano katika kipindi cha Pasaka kati ya Urusi na Ukraine umemalizika kwa kila upande kumlaumu mwenzie kukiuka. Zaidi na Shadrack Masasu. Katika baadhi ya maeneo hakukuwa na utulivu wa mapigano, huku Rais Volodymyr Zelensky akisema kwamba tahadhari ya mashambulizi ya anga nchini Ukraine jana Jumapili haikuwepo. Alipendekeza siku 30 za kusimamisha mashambulizi ya masafa marefu ya ndege zisizo na rubani pamoja na makombora kwenye miundombinu ya raia, akisema kuwa kukataliwa hilo kunathibitisha kuwa Moscow ina dhamira ya kurefusha mapigano hayo. Kwa upande wake, Rais wa Marekani Donald Trump, ambaye amekuwa akishinikiza kusitishwa kwa vita hivyo, amesema ana matumaini ya kwamba Urusi na Ukraine watafikia makubaliano wiki hii. Waasi wa Yemen Wahudhi wanaoungwa mkono na Iran wamesema watu 12 wameuawa katika shambulio la anga lililofanywa na Marekani katika mji mkuu Sanaa. Aidha, wamearifu kuwa watu wengine 30 wamejeruhiwa. Marekani imekuwa ikishambulia wapiganaji hao ikiwa ni kujibu mashambulizi wanayoyafanya dhidi ya meli katika bahari ya Sham. Jeshi la Marekani limethibitisha kufanyika kwa mashambulizi zaidi ya anga siku 2 zilizopita, lakini hata hivyo halikutaja vifo vyovyote. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepiga marufuku shughuli zote za chama cha aliyewahi kuwa rais wa nchi hiyo Joseph Kabila cha PPRD kwa kile kilichoelezwa kuwa mtazamo wake wa kutatanisha juu ya kukaliwa kwa eneo la Kongo na waasi wa M23. Hata hivyo, chama hicho kimekana shutuma hizo za kushirikiana na waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda. Ferdinand Kambare ni naibu katibu mkuu wa chama hicho, amelaani hatua hiyo. Ikiwa unataka kukivunja chama, haufanyi chochote. Na sisitiza tena, sisi ni chama cha upinzani. Hivyo tunapaza sauti tofauti na serikali, tofauti na wale wanaotudhibiti leo na tena vibaya. Tuna haki ya kikatiba ya kukosoa utawala huo, lakini hawataki tena kutambua hilo. Nadhani wataondoa tu amri zao. Na meli iliyobeba ngano ambayo ni ya kwanza kupelekwa nchini Syria toka kuondolewa madarakani kwa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Bashar al-Assad imetia nanga katika bandari ya Latakia. Mamlaka ya mipaka nchini humo imeeleza kuwa ni mwanzo mpya katika kufufua uchumi wa nchi hiyo, lakini bado haijawa wazi shehena hiyo imepakiwa kutokea wapi. Serikali mpya ya Syria imesema kupata ufadhili wa biashara imekuwa ni vigumu kwao, licha ya kwamba bidhaa muhimu kama vile ngano hazijawekewa vikwazo na Marekani wala Umoja wa Mataifa. Hii ni BBC. Muktasari wa habari za dunia umewasilishwa na Halima Nyanza. Matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC yanasikika kupitia Radio 1 nchini Tanzania, Voice of Karamoja nchini Uganda, Nyota FM mjini Bungoma Kenya, na Radio Muungano Beni nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Martha Saranga, karibu. Jeshi la Israel linasema kuwa limemfukuza kazi naibu kamanda wake kutokana na mauaji ya wafanyakazi wa dharura 15 wa Kipalestina huko Gaza mwezi uliopita. Uchunguzi wa Israel umeibua msururu wa mapungufu, ikiwa ni pamoja na ukiukaji wa amri na kushindwa kuripoti kikamilifu tukio hilo. Zaidi na David Inkia. Taarifa ya Israel inasema kwamba wanajeshi walifyatua risasi wakiamini kwamba walikuwa wakikabiliwa na tishio kutoka kwa vikosi vya adui. Inaongeza kwamba watu 6 kati ya waliojeruhiwa walikuwa wanachama wa Hamas na kwamba majina yao yatatajwa hapo baadaye. Amand Bazirol ni mfanyakazi wa dharura wa shirika la misaada la MSF na yupo katika mji wa Gaza. Akizungumza na BBC, ametoa maoni yake kuhusu matukio hayo. Sio uchunguzi, kwa hivyo nitakubaliana na PRCS, Jumuiya ya Hilali Nyekundu ya Palestina, kwamba kunahitajika uchunguzi huru wa kimataifa ili kuonyesha ukweli wa kile kilichotokea. Sio tukio pekee lililotokea tangu kuanza kwa mashambulizi, na tuna wasiwasi mkubwa kwa wafanyakazi. Pia inaonekana kuna baadhi ya watu wanaoweza kuzuiliwa
hajaachiwa na baadhi ya Waisraeli kuhusu kile kilichotokea na ni nani bado anazuiliwa na baadhi yao. Tunashangaa kwa nini mtu huyu bado hajaachiliwa. Video inaonyesha magari yakisimama barabarani wakati ufyatuaji wa risasi unapoanza kabla ya mapambazuko. Video hiyo inaendelea kwa zaidi ya dakika 5 huku mhudumu wa afya akisali sala yake ya mwisho kabla ya sauti za wanajeshi wa Israel kusikika zikikaribia magari hayo. Taarifa yake David Nkia. Tuelekea nchini Tanzania ambako Baraza la Maaskofu la Kanisa Katoliki nchini humo TEC limetoa wito kwa serikali kuachilia bila masharti viongozi wa kisiasa waliokamatwa kwa kudai haki, likisisitiza kuwa hatua hiyo ni muhimu katika kulinda amani ya taifa haswa kuelekea uchaguzi mkuu. Rais wa TEC na Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki Lindi Mhashamu Wolfgang Pisa amesema kuwa amani ya kweli haiwezi kupatikana kwa kutumia nguvu bali kwa maridhiano na haki. Wakati huo makamu mwenyekiti wa Chadema kwenye mahojiano maalum na BBC amesema wako tayari kuona chama hicho kufa kikipigania ukweli na si vinginevyo. Katika siku za hivi karibuni, John Heche amenukuliwa mara kadhaa akitoa msisitizo huo kwenye mikutano ya hadhara ya chama hicho ya kuhimiza msimamo wao wa no reforms no election, ambao wanamaanisha si watasusia bali watauzuia uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba nchini Tanzania. Kwa sasa mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu yuko kizuizini akikabiliwa na mashtaka ya uhaini na Aprili 24 atafikishwa tena mahakamani litakaposikilizwa tena shauri lake. Mwandishi wa BBC Igan Sala amefanya mahojiano maalum na Heche na hii ni sehemu tu ya mahojiano ambayo kwa urefu utayapata kwenye ukurasa rasmi wa YouTube wa BBC Swahili. Kama the only option ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata kitu cha kweli ni katika chama kufa, basi na iwe hivyo. Lakini siamini kwamba chama chetu kitakufa kwa sababu ya kusimamia ukweli, kwa sababu Watanzania wanakiunga mkono. Muda unakwenda, mwezi Oktoba ni karibu na uchaguzi huu ni wa muhimu. Haya mabadiliko yasipotokea, lengo la chama ni kushika dola, na ndio malengo ya chama chetu, ili kiweze kubadili maisha ya watu. Ndivyo katiba yetu inavyosema. Lakini katiba yetu inasema ni kushika dola katika uchaguzi wa kidemokrasia wenye ushindani, huru, wazi na haki. Kama kuna dhamira ya kisiasa, sheria inaweza kubadilishwa kwa siku moja. Tofauti na taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa uchaguzi kwamba hamjasaini na kwa taratibu zilivyo tafsiri yake mmejiondoa. Kama chama mmepokea taarifa yoyote rasmi kwa misingi ya barua ama chochote? Hakuna, kwa sababu wanajua hakuna utaratibu huo. Na hata nyie mkipata fursa ya kumhoji, muulizeni Kairima kwamba wewe umetamka hili kwa mujibu wa sheria ipi na kanuni ipi na katiba ipi. Tafuteni fursa na jaji, yule ni jaji wa mahakama ya rufani, muulize hii hukumu mliotoa kwamba Chadema haitashiriki uchaguzi, mmeitoa kwa mujibu wa sheria ipi? Umetoa wito kwa wananchi, wanachadema na jumuiya ya kimataifa kujitokeza mahakamani. Mamlaka zimetoa karipio. Unapoingia kwenye premises za mahakama, polisi hawahusiki na maagizo ya mahakama. Mahakama ndio inapaswa kutuambia sisi nini cha kufanya. Kama mahakama itazungumza, tutazungumza vinginevyo. Lakini kwa sasa ninatoa wito kwa wanachadema wote na Watanzania wote na mashirika ya kimataifa na NGOs na makanisa wote wajitokeze mahakamani tarehe 24 kuona namna kiongozi wetu analetwa mahakamani na namna kesi inavyosikilizwa na namna kesi inavyoendelea.